sistani vipi tena nakuja kukulia huku mamtoni, ujue masopsopu inaleta makemiko inao masumu hiyo ni sista. Kumbe. Kuna tangu hizi bia mkiko tunafanya hivi. Sikujua kama kuna tatizo. Ehe, vipi nawe nalo furushwa? Unajua tena mimi ni mtu ameshemisha, nimepata ma business ya kutupa taka. Sio kwa hapa sasa kwa huko mbele. Tunaelewa mimi natunza my environment. Mbona unajidanganya vile? Sababu wote tutakapotupa hizo taka, mvua ikinyesha, maji yanaweza taka tena mtoni. Shughuli nyingi za kibinadamu pembezoni mwa vyanzo vya maji kupelekea kuchafua vyanzo hivyo. Maji kutoka vyanzo hivyo ndio yanayoishia kwenye mabomba yaliyopo majumbani, mashuleni na ofisini. Na mara nyingi maji taka, uchafu na sumu zote zinazoingia kwenye vyanzo hivi vya maji kutufikia sisi wenyewe kupitia mabomba haya haya. Ndiyo, hayo hayo unayotaka kunywa. Jukumu la utunzaji wa rasilimali maji ni letu sote.